Tuzidi kushirikiana na serikali ili tuhakikishe Mheshimiwa Rais anatimiza zile ahadi zote na nyinyi wananchi tuweze kufaidika. Mambo ya uvuvi tutayaimarisha kwa sababu tutakuwa na bandari za wavuvi kuanzia Lamu hadi kule Kwale. Mambo ya madini pia tutaimarisha pamoja na biashara zingine ambazo zinahusiana na wizara yangu. Mheshimiwa Rais, asante sana na Mungu atubariki na wananchi, serikali ndio hii. Hii mambo mengine mnasikia kwa barabara ati kutakuwa na uchaguzi kabla 2027. Hakuna, haiwezekani. Tulimaliza juzi, ni kweli si kweli? Kwa hivyo saa hii ni wakati mzuri wa kufanya kazi. Na rais wetu situmchapa kazi kabisa. Situendelee namna hiyo. Ndio. Mungu awabariki, asanteni sana. Amina. Mheshimiwa Rais, kwa leo nimkaribishe waziri mwenzangu ambaye ni shangazi wa taifa. Ni waziri wa Kenya, mzaliwa hapa hapa. Dada yetu Aisha.